ahlan wa wasalan wa marhaba mpenzi mtazamaji wa runinga ya kbc channel 1 mahali popote ulipo ni wakati mwingine tena tunapokutana kwenye ngo ya mpango mzima wa kipindi kuzacha ikiwa leo ni tarehe 15 siku ni ya ijumaa mwezi ushagawanya mwezi machi mwaka wa 224 mtazamaji utafahamu fika kwamba huu vilevile pia ni mwezi mtukufu mfungo wa ramadhan kwa jamii ya waislamu kote ulimwenguni na vilevile vile pia hapa nchini kenya tuchukue fursa hii ya awali mtazamaji kuweza kukutakia wewe ramadhan mubarak na vilevile vile saum ikiwa hivi sasa ni saa moja na dakika saba mpenzi mtazamaji ni aula zaidi kuweza kumshukuru mwenyezimungu subhanahu wa taala ambaye ametujalia mimi na wewe kuweza kuwa hai asubuhi ya leo kuweza kuvuta pumzi yake bila malipo wapo wengi tu sana mtazamaji ambao wangelitaka kuona mwezi hu mtukufu wa ramadhan wangeitaka kuiona siku kama ya leo lakini kwa sababu moja ama nyingine mwenyezimungu hawakujalia kuwaona mimi wewe tumepata fursa hii tuweze kuendelea kumshukuru mwenyezimungu na kumshukuru kwa neema zote ambazo ametupa tunapoanza kipindi hiki mtazamaji tunamwomba mwenyezimungu atuhifadhi atustiri atulinde katika himaya yake atujalie miongoni mwa wale mwawale wataweza kupata rehma zake mwenyezimungu katika mwezi mtukufu wa ramadhan wale ambao wataweza kuachwa huru na moto na vilevile vile pia wale ambao utaweza kupata mwezi huu mtukufu wa ramadhan mtume alaihi wasallam anasema amepata hasara kubwa sana yule ambaye utaujia mwezi wa ramadhan alafu asisamehewe kwa njia moja ama nyingine mtazamaji vilevile vile pia nichukue fursa hii kuweza kushukuru usimamizi wa vipindi hapa kwenye runinga ya kbc 1 kwa sababu wana kila sababu hii leo wangeliendelea na ratiba ya vipindi vyao kama kawaida vile, vile pia kipindi hiki wana kila sababu na wangefanya vyao vyote bila kuwazuia lakini kwa heshma ya jamii ya kiislam na dini ya kiislam wametenga wakti huu mahsus kwa ajili ya kipindi hiki ambapo tutajuzana mawili matatu katika mwezi mtukufu wa ramadhan vilevile vile pia nimshukuru sana mgeni wangu ndani ya studio ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha nairobi ambaye vilevile vile pia anashughulikia na maswala ya dini yeye ni daktari na vilevile vile pia yeye ni wakili shekh hasan umar kinywa ambaye anaingia leo ananiambia rashid kuna mabadiliko makubwa sana kwa sababu tangu nijiunge na kujacha mwaka wa 2018 hakuna siku ramadhani ambapo hatuleti mashekh na shekh tunamleta sana kwenye kipindi hiki si mwingine bali ni yeye na vilevile pia huwa sana katika studio yetu ya y 254 kwenye vipindi mbalimbali vya kidini Sheikh hasan omar karibu sana hapa ni nyumbani asante sana uh, bratha uh, ndugu yangu na allah kubariki sana na kwa hakika uh, sisi pia kama jamii ya kiislamu nchini kenya na hasa mimi kwa niaba ya viongozi wa islamu nchini kenya vile vile wahadhiri wa kiislamu nchini kenya ambao mimi ni patron wa wahadhiri wa kiislamu nchini kenya na vile vile wanafunzi wa vyo vikuu nchini kenya tuwashukuru sana ya kbc ambao ndio idhaa ya taifa kwa kazi inayofanya na vile vile eh, tuwatoa shukrani za dhati kwa rais wetu william samoi ruto kwa kuweza kusapota uh, idhaa kama hii wajua wale wengine waliisapoti lakini tuona yeye amejitolea kuhakikisha kwa kuwa matangazo ya serikali wakuu wa serikali kabla ya kutoa habari yao katika idhaa nyingine yote wanakuja hapa kbc na hapa ndio nyumbani na vilevile sitokuwa ni mwenye kuwa na shukrani uh, kutomtaja ndugu fad athman. athman kwa muda mrefu amekuwa kitembelea miskitini kama mashehe akituelezea uzuri wa kbc nawesikusahau sababu kama si wewe mengi hangefanyika waogukubarikisananahusema mara yigi sana la labda atanjali labda gavana ama waziri ama mahali pakubwa mahali za kuchukua na mm -hmm. kushika mkono mkonoaweingia ah, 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 karibu sana shehkiwa ah, ah, laba kabla hatuja ingia sana ndani ya kitengo hiki eh, shekh kinywa labda kwa sekunde chache tu hebu tueleze kuhusiana na suala hili eh, la mwezi sitaki kuingia sana lakini kidogo tu tuweze kupata faida kwa njia moja ama nyingine mm. kwa sababu tumeona ndani ya taifa letu la kenya miaka nenda miaka rudi waislamu mm. wao tunafunga kwa kutofautiana mm. na wengi walikuwa na matumaini labda pengine kupata ikana kwa kiongozi mm. uh, kungelainisha ya mambo lakini bado tuko pale, pale. <laughs> Na shukran sana mpendwa mtazamaji uh, na kwa hakika uh, swala hili la mwezi ni swala tata sana nakumbuka nilipoingia katika orodha ya bora watano waliokuwa wa, wawe kadhi wa nchi yetu ya kenya nilikuwa katika hawa watu watano na namshukuru mwenyezi mungu wa taala kwasababu katika wale watu watano ikizingatiwa masala ya elimu elimu Uh, ilikuwa uh, ndio wa kwanza kwa sababu uh, ya kuwa na degree digr n eh, ilikuwa hakuna katika alikuwa na degree mb peke ake degree liua lakini swala salatata lilikuwa lajakila wakati ilikuwa watu anaulizana huyu chifukadhi atakayechaguliwa atatangaza mwezi vipi lakini kwa hakika mimi namshukuru sana chifukadhi wetu wa Kenya honorable Abdul Halim Hussein kwa sababu amechukua ule msimamo wa kidini Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala ametuambia ah, kwenye quran lkarim famanshahida shahida minkum faliya sumuu yoyote katika nyinyi atakayeushuhudia kushuhudia hapa kuna maana mbili maana ya kwanza auone na macho yake ama asikie umeonekana akawashahidi kuwa umeonekana sasa hapa mpena mtazamaji ndio kumekuwa na utata wa tafsiri kwa sababu vitabu vyote vina tafsiri kwa hivyo ah, anao ushuhudia ule mwezi kwa kuuona

amefata kidini hii mambo ya mtu leo kuja kwambia tufate mwezi wa kimataifa uh, ndugu mwamkondo uh, hii ni kauli ya watu ambao kwamba hawakusoma uh -huh. na nitakupa kwa nini uh -huh. na ndio maana uh, huambiwa kenya kutoka leo lau tachagua kiongozi wetu wa kiislamu mahali popote tuchague viongozi walosoma uh -huh. lakini kwa bahati mbaya katika jamii ya kiislamu uh -huh. kila ukisoma ndio utakosa cheo wewe mwislamu ukitaka kuchaguliwa chochote katia vyo -cho vya kiislamu degree na ikiwa a mara nyingine ndio utachaguliwa kabisa mm -hmm. masters kuchaguliwa kwenye viongozi vyama vya vio kiislamu ni ngumu sana mm -hmm. ukifanya PhD ndio usahau oh, utauamebakia mm -hmm. hii ni kwa nini ndugu mwamkondo saiii saa ngapi so, Ni sa siku ya Ijumaa. Wewe unajua kuna mtu saizi yuko alhamisi iko mtu sahizi mpendo mtazamaji pale yuko hy yuko ijumaa na kuna mtu saizi tuazungumza yeye tayari akaribia Saturday ama ashaingia ad ama hakuna wako Wako. kwa hivyo ikiwa yule shekhe akwenda shule na kwa bahati mbaya si sikudharau mashehe wengi wamesoma madrasa peke yake Mimi mwenyewe nilikuwa shekhe nilisoma madrasa kila mtu anajua sikwenda shule shule niliingia nikiwa mtu mzima na nilijua kuna mambo mengi yanisumbua akili siyaelewi kwa hivyo mpeno mtazamaji huyu anayekwambia nitafata mwezi wa kimataifa anakudanganya kwa sababu mwezi ukionekana leo jamaika na iwe jamaika mfano na kwa mfano tu iwe jamaika iwe ni uh, umeonekana sahizi jamaika na jamaika tukizungumza saizi labda kwao ni magharibi mm -hmm. lakini kwetu sisi ni mchana haya je tutakufuata mwezi wa kule ndio maana mtume muhamad sa salama Mbaw. kwa hikma yake na allah anakwambia kuhusu mtume muhamad s salma wa ma yantiku anil hawa mtume alikuwa hatamki tu hawa mm -hmm. in huwa illa wahyuu sipokuwa ni wahi amba amepewa mm -hmm. ukiangalia wakati huo zamani iko mtu alikuwa anajua kwa kuwa kumbe kuna duniani masaa yanatofautiana ya mpaka 24 hours unaona alikuwa anajua sana kwa hivyo mpena mtazamaji kauli ambayo kwamba ni ya jamhuru ulamaa wengi ni ufunge ukionekana mwezi na ndio maana unakuta sisi ulamaa uh, mimi kama mufti wa jiji la nairobi na cheo kama hiki namshukuru sana shekh jumangao ambayo mm kwamba -hmm. katika chama cha kenya Muslims National Advisory Council, mm -hmm. waliweza kufanya uchaguzi wa mamufti mm -hmm. wakanchagua mimi kuwa mufti nikawa niwe mufti wa kenya mzima mm -hmm. nikawaomba la kuwa mufti wa kenya mzima itakuwa si sawa mm -hmm. kwa sababu mimi nikiwa mufti wa kenya mzima na niko chuo kikuu cha nairobi nasomesha, nasomesha vio vingine vinne nitawadhulumu mm -hmm. waislamu nitatakikana mm -hmm. nisipatikane nikafanywa naibu mufti wa kenya mzima mm -hmm na ndio mufti wa jimbo la nairobi tumeshirikiana na wale makadhi na machifu kadhi na mufti wa eastern africa kwa hivyo mwezi ukionekana east africa zanzibar tanzania huwa sisi tafunga na wao kwa sababu majira yetu yako sawa lakini ikiwa mwezi utaonekana mahala pengine sasa inakuwa lazima tukae chini kama mamufti pia kuna Kenya National Fatwa Council na vyama vingi ambao kama vinasaidiana kwa kazi hii inatangazwa mwezi kwa hivyo sawa <coughs> mpendwa mtazamaji ni kwa kuwa watu wafunge kwa, kwa kuona mwezi wao mtu atakwambia lakini tufate nchi ya Saudi Arabia Saudi Arabia ni mchi mzuri ni nchi kwamba ina waislamu wengi lakini ulamaa wa Saudi Arabia na hii nawatambia watazamaji nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeenda haji miaka 18 nane. Na nikienda haji mimi wenda kama kiongozi siendi kufanya haji wani kiongozi nimekutana na ulamaa wa hizi nchi za Saudi Arabia kwa sababu nimesoma vitabu vyao akisema watu wasiwafuate nikawauliza haswa niliuza makka msikiti wa makka nikauliza msikiti wa Madina wakatumbia Mtume Muhammad swalla allah alivyotusomesha ni watu waangalie mwezi kwa majira yao kwa hivyo wanao singizia Saudi Arabia wanafanya makosa Saudi Arabia wenyewe wanasema msitufuate fateni mwezi wenu mtakaoona kwa sababu hiyo ndio kauli ya Mtume Muhammad swalla allah je yalifanyika yalifanyika wakati wa ya maswahaba kulikuwa kuna hadithi ya quraib ningependa mtazamaji kwa sababu ya muda hapa tuwezi mgambo mengi ingia google andika hadith quraib ukiandika hadith quraib maswahaba wenyewe walitofautiana safari moja wakawa hawa wamefungua na hawa hawajafungua walipoulizwa wakasema hakadha <coughs> amarana rasulullah hivo ndivo walituamrisha mtu muhamad tuangalie mwezi wetu kwa hivo inshaallah <coughs> bila shaka uh, kufata chief Kathi, <coughs> vile alivyotuamrisha ilikuwa ni sawa lakini wale ambao kama walifuata kabla chief kadhi <coughs> <coughs> kitu tu kilifanyika ni kwa kuwa allah anatuambia qul atiullah waatiurasul wa, wa ulil amri minkum ul atiullah sema Mwenyezi Mungu <coughs> Mwenyezi mti mwenyezimungu Rasul na mtume mhaa wa wa amri minkum na wale waliopewa uongozi juu yenu mm -hmm. sasa sisi nchini yetu ya kenya chifukadhi ndi amepewa cheo cha uongozi wa kiislamu ni serikali mm -hmm. sasa ukienda kinyume cha kadhi ni maana unaenda kinyume cha serikali mm -hmm. na namwomba sana rais wetu william Samuel Ruto na viongozi wengi wa serikali mwangalia hawa mawaziri wenu kuna baadhi ya mawaziri wenu ambao ni matata sana mm -hmm. wanakwambia wako ndani ya serikali yako kisha wanaenda kinyume naule kama serikali yako amemchagua sasa huyo ni kweli ni, ni mtu ambayo anafata serikali anavunja serikali huku anajenga huku wewe havunja na kujenga mm -hmm. lazima kujenga, ni mtu ni nikujenga tu mm -hmm. kama vile sisi tumeamua inshallah kbc tutaijenga misikitini tumekubalia na mashake tutaiunga mkono na tutasimama hivyo hivyoho haturudi naam baraka allahu fikum mtazamaji ulikuwa ni utangulizi tu kuhusiana na suala hili mimi na mamamaliwaza angalao pia nimesema inshallah kama itawezekana shekh kinywa tumtafutie na e, nansi ya nyancha buibui na mtandio <laughs> Uh, siku nyingine angalau pia watu wote wafunge kwa pamoja na wafungue kwa pamoja kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufungamana na Mwenyezi mwenyezimungu katika swala la dini lakini mtazamaji kwa sasa runinga ya ya kbc Channel kipindi ni baada na taarifa habari mtazamai uh, mambo bayana na leo hii tumeitenga mahususi Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu tuweze za ramadhan na tuko naye hapa ndani ya studio Sheikh Hassan omar ndaniyahhaa kiwambaye jal labda kwa yule ambaye anatutazama sheh kinywa uh, ni mtu gani ambaye anastahili kufunga na nani astahiki kufunga naje kama sistahili kufunga anafaa nini asante sana hmm. uh, ndugu uh, swali hili swali mzuri sana ni swali, swali la msomi uh, mtu ambaye kwamba anafaa kufunga katika sheria ya kiislamu ni mtu ambaye wamba kwanza awe muislamu muislamu hmm. ikiingia mwezi ramadhan ndi <coughs> anapaswa kufunga hmm kwa sababu allah subhanahu wa taala kwenye quran asema ya ayuhaladhina amanu kutiba alaikum siam enyi ambayo kwamba mmeamini mmefaradhiwa kwenu kufunga kwa hivyo ni waumini hata si waislamu mm -hmm. ni waumini katika quran mungu subhanahu wa taala ana lugha uh, ya, ya nas enyi watu ikiwa ni watu ni kila mtu kila mtu anatiwa ndani ikija ya ayuhaladhina amanu ni wale wameamini peke yake kwa hivyo ya ayuhladhina amanu enye ambayo kwamba mmeamini. mmeamini kwa hivyo ikiwa umeamini kwa kuwa hapana mola apase kwa kwake ila mwenyezi mungu mmoja peke yake na kwa kuwa kwakuwa mtumuhamad kwa. ndio mtume wa mwisho basi wewe mm -hmm. wastahiki kufunga mm -hmm. ya pili uwe umebalere maana umefikisha umri wa kufunga usimlazimishe mtoto kufunga ufunga mtazamaji uh -huh. lakini eh, kitu ambacho kwamba nitasaidia sana hasa walimu wa mashule kwa sababu mi nakaa katika kiambu education board na vile vile niko katika Busim Education council as an executive board member na ni the directo wa Ah uh, twawaambia walimu wa mashule kwa sababu kuna baadhi ya walimu wa secondary school kwanza wanakataza watoto secondary school kufunga hawa walimu ambao kamba wanakataza watoto kufunga secondary school inaonekana ni watu hawana elimu serikali ingefaa kuwatoa katika hizi shule warudi wae walimu darasani serikali usikubali kumpatia principal yoyote kazi ambaye anakataza watoto wa kiislamu kufunga kwa hivyo naomba sana serikali sisi kama uh, jamii ya kiislamu maprinsipo wote tunawajua karibu ishirini tushawandika majina tutapeleka kwa waziri wadimotiwe ama wafutwe kazi sababu si nyumbani kwao ni niaza serikali mtoto akishafika umri wa kubalehe m kutoka miaka kumi na huyu sasa amefika kiasi cha kufunga na katika sheria ya kiislamu kubalehe kwa msichana ni siku ambayo kwamba ameona siku zake kwa hivyo hiaalieleweke kwa walimu na kila mkenya msichana akishaona siku zake tunaelewana amebaleri kijana naye akishavunja sauti au aanze kumea nywele zile sehemu ashabaleri sasa hapa ndio kunatatiza watu ni miaka mingapi mi upendelea kuambia watu tuangalie angalau miaka kumi na nne na miaka kumi na tano kwa hivyo mwalimu wa sekondari ukiona mtoto anataka kufunga waache wafunge sababu tayari shafikisha kufunga mtu wa tatu anafaa kufunga ni mtu ambaye kwamba ana afya kama mimi na wewe sisi tuna afya tuafaa kufunga mtu wa nne ni mtu ana akili mwendawazimu hafai kufunga juzijuzi eh, nimeitwa mahali eh, nimeona mtu ana wazimu jamaa amemfungia hasile nikawambia mwacheni ale

kwa hivyo mtu kama huyo pia afai kufunga na mtu mwingine afai kufunga mtazamaji ni mwanamke siku ambao kwamba ameona siku zake hata kama ni mtu mzima na miaka 40 ama 30 hajafika m akishafika sasa ni maana atafunga f lakini maadamu yuko katika siku zake zile akiona zile siku basi hizo siku atakuwa mesamewa kutofunga ule mwanamke au mtu ambao kama yuko pia ndani ya safari lakini uh, ndugu mwamkondo nah. kitu ningeomba waislamu juzi tu nimeondoka na safiri uh -huh. tuenda na ndege mombasa nah. tukiwa pale airport saa mbili asubuhi muislamu na kanzu yake na mke wake na buibui yake wankaa kwenye ile lonji uh -huh. wanaitisha chai saa mbili asubuhi uh -huh. kawambia lakini jamani mbona mafanya hivi uh -huh. wakaambia shaka tuko ndani ya safari mtazamaji allah anakwambia famankana minkum maridhan yoyote katika nye takae kwa mgonjwa au ala safar akawa ndani ya safari faidatu min ayamin ukhra atawacha kufunga lakini atalipa siku za mbele lakini allah anazidisha akisema antasumu khairu lakum lakini mkifunga ni bora kwenu nyinyi kusafirikwa ndege ni onli uh, wana wa mombasa ikizidi sasa kwa nini wewe uvunje saumu for only one hour travel kwa hivyo tuwaomba waislamu na ikiwa utakuwa ni mwenye kufungua kwa sababu unasafiri basi ingia private area watu wasikuone kwa hivyo hao ndio watu ambao kama wanafaa kufunga. Mm -hmm. Nafikiri bila shaka kutakuja swali baadaye nani hafai kufunga. Mm -hmm. Naam. Bila shaka mtazamaji ikiwa hivi sasa ni saa moja na dakika 25. Saa moja dakika 25 saa ni za kanda ya Afrika Mashariki. Ni fahari iliyoje mtazamaji kwa kuweza kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Ni stesheni mtazamaji ambayo inakupatia vipindi vingi sana tu vyenye elimu, vyenye nasaha, vyenye tahadhari na zaidi ya yote vile vile pia tunakupatia burudani katika vipindi mbalimbali kumbuka mbali na mawaidha haya ambayo tuko nayo Sheikh kinywa hapa usikose vile vile pia kuangalia runinga ya kbc 1 kuna burudani la nashid vile, vile pia kuna ukumbi wa kiislam ambapo ndugu yetu abdurazak huwa yuko chonjo pale kumbuka haya yote yako chini ya meja jenerali fadhili ya thumani hivi karibuni itabidi tumpatie nyota nyingine awe luteni sijui kama anaweza mazoezi ya kijeshi mtazamaji tunaangalia kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu mtukufuamada sheh kinywa nikirudi eh, kwako ramadhani tumeambua kwamba ni masiku kidogo tu sana Aa, na, na yataisha mara moja ama mara mbili je kuna ili kumi la kwanza tunaliita kumi la rahma kuna lile kumi la pili la maghfira na lile la tatu la kuochwa je ninapofunga anapofunga anapata fadhila gani kwa hakika ha, kufunga kuna fadhla nyingi sana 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 uh -huh. na utaniruhusu uh, nizigawanye kwa nyanja mbili uh -huh. na haya nimeazungumza katika kitabu nilichoandika chaitwa lamicla uh -huh. kitabu amacha kicatumika katika university zote nchini kenya anayesoma islamic sharia mara nyingi lazima asome kitabu hiki uh -huh. makadhi wengi wanacho uh -huh. uh, katika uh, sheria ya kiislamu kuna vitu kwamba unapata faida ya kidini kuna vitu unapata faida ya kimwili wako na kuna faida ya kiuchumi mpendo mm -hmm. wa mtazamaji mtu akifunga tuanzie na dini kwasababu maana tuko hapa mm -hmm. kiucha kwanza mtume muhammad slam anakuambia manswaa ramadhana mm -hmm. yeyote anayefunga ramadhani mm -hmm manawahtisaba uh -huh. akiwa ana imani kwa kuwa hii inafanya kwa sababu ya allah uh -huh. wahtisaba na kutaka thawabu kwa allah subhana wataala uh -huh. ghufira lahu matakadama min dhambi uh -huh. anasamehewa madhambi yake yote ndugu mtazamaji imani yangu na imani yetu sisi ni kwa kuwa unatuona hapa mimi na ndugu mwa mkondo uh -huh. lau leo sisi ni direct kwa mwenyezimungu subhanahu wataala peponi uh -huh

mmoja wa milango ya pepo unaitwa arayan mtume muhamad sa wa salam wasallam sema la yadkhulu illa saimun hawaingii mlango huu isipokuwa ambao ni wa kufunga kwa hivyo mimi na wewe na inshallah na nawaaofunga wote tutaingia babu rayan pepo ya rayan pamoja na mtuwe muhamad wa sa wasallam baada ya hapo unaambiwa mwenye kufunga mtuwe muhammad aa a nakwambia allah anasema kullu kulu ibn adam ni yake atamlipa uh -huh. lakini asema asomu li somu ni yangu mimi amali zote tunajua mtu ngapi swali times 10 ukisoma quran kila harufi times 10 lakini swaumu ulama wanakuambia up anakuambia 0ti uh -huh. fadhla kubwa kisha katika hii times mperoa mtazamaji unaambiwa kila ukifanya amali na umefunga kwa hivyo 27 times lakini wameenda ulama wakasmamsi allah wa Muhammad Sussama, alisema, up to 700 times kwa hivyo ukiswali swala leo potaamaji moja 700 times ukifunga ni 700 times kisha baada ya hapo mtue maawambia sumu tasihu afya mpendwa mtazamaji kila mwaka wa, tume baadhi yetu kukata kilo kumi wanaonikumbuka tumbo waliko huku lakini angalia ni siku tatu tu tumbo lilianza kupotea na inshaallah nikija hapa baada ya kama wiki tatu utakuta tumbo limeenda kabisa hiyo ni faida kubwa ya mwezi mtukufu kufunga kwa hivyo hiyo sasa imeleta mara mbili imeleta faida ya, ha, ya afya na faida ya kiruh wakati uleule alafu faida yingine pa mtazamaji ya, ya mwisho ni kwa kuwa mtumhamaambia asoumu juna somu ni kinga na kinga na angalia mtazamaji kila mwaka ramadhani ikija hata una ukame gani duniani hizo nchi mara nyingi mvua, uja. mvua imenyesha, janyesha. Angalia kila ramadan maisha ataki ya magumu na maisha uwa raisi nio naskiaraisamesema mafuta ashukebei kwa hivyo, ni fadhila za ramadhani hizi isipokuwa tu twamuomba sasa ile ya na maziwa zisipande kwa sababu watoto wala mkate na maziwa rais tuomba hiyo zisipande <laughs> na mama mtazamaji mwelekezi wangu anatuambia kidogo tu tupumzike alafu tutakaporudi kwa muda mfupi tutamalizia sehemu yetu hii ya mambo bayana endapo ndio kwa sasa unafungua runinga yako ya KBC Channel 1 unaweza kutufuatilia kwenye YouTube yetu KBC Channel 1 kwenye ukurasa wetu wa Facebook kumbuka ni kipindi kuzacha na baadaye baadaye tutakuwa naungana nao wenzangu abdalla Mambo na Nsio na Bima Liwanza kwenye mduo bmaliwaz ambapo leo tuna mada muhimu sana mtazamaji usicheze mbali jina langu rashid mamkondo pumziko fupi nam barabara kabisa mtazamaji ustadh ametupatia fadhila za mwezi mtukufu wa ramadhan na ni kweli mimi mtazamaji ula sana lakini tangu ramadhani ianze nimepunguza kula ani sijui kwa nini yenyewe tu imekuja halisi sili sana nikishafunga kulal zangu jana kuna mahali mtazamaji ulikuwa nanunua sasa unajua <gibu> si watu wengi wanaoelewa hizi snacks za, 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 za jamii ya pwani sasa so, akaja pale jamaa kauliza hivi vitu vimefanana na mawe ya goliath ni pesa ngapi eh? ni simayahizi mtasamani. karibu tena tusonge mbele ndani ya studio tuko naye mhadhiri wa chuo kikuu cha nairobi maswala ya kidini na vile vile pia kama alivyokuambia ni miongoni mwa wale ambao walikuwa kwenye orodha ya kuwa makadhi kunchi nchini kenya ndugu yetu shekh daktari hasan omar kinywa tukizungumzia kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa ramadhan Ustaz labda nirudi kwako Uh, umepigia mfano vizuri kuhusiana na ni mtu gani ambaye akiwa katika safari afai kufunga na tuje katika swala la maradhi utaona mtu anaumwa na kichwa tu anasema bana naambiwa nsifunge kwa sababu naumwa na kichwa ama kuna wengine wana zile ulcers anazilazimisha so, inakuakuwa vipi kwamba ni kiasi gani ndio sifai kufunga wa mtazamaji eh, kwa hakika kufunga ni muhimu sana uh, ukweli wa mambo mara nyingine saumu si mchezo uh, kuna siku huamka mtu kwa mfano kama jana mimi ilikuwa lazima niende nisomeshe university tatu kwa mm -hmm. siku moja mm -hmm. na katika hiyo hiyo nilikuwa tayari nishaingia tv asubuhi mm -hmm. alafu unaingia kwanza kusomesha university of nairobi kutoka hapo unaenda university ingine ingine mm -hmm. ikifika saa sita ilikuwa nimefika mahali hata kuangalia sioni <laughs> kwa hakika mm -hmm. Uh, na utafanyaje kwa sababu ya allah unaendelea mpaka mwisho mm -hmm. kwa hivyo ugonjwa ambao kwamba mpendwa mtazamaji unakufanya usiweze kufunga wa kwanza ni ugonjwa ambao kamba watarajiwa kutopona mm -hmm. of course unapokuwa na virusi e, vya ukimwi ni maana hautotarajiwa kupona utaishi navyo mpaka uende kwa allah mm -hmm. lakini pendwa mtazamaji e, watu wengi wana virusi na wako sawa kwa hivyo mtu asisemeksababu na virusi sifungi la utafunga

kula ama mtu ambaye kwamba ana maradhi tuajua hayato pona yuko hospitali na yuko taabani yani mtu ambaye ni mgonjwa kama yuko hospitali kitandani huyo afungi mm -hmm. lakini mtu ambaye ana ugonjwa za ku manage basi anafaa ku manage na hawa wenye ugonjwa wenye ku manage wanaombwa waende kwa daktari ulama wengi wanakuambia ni ugonjwa ambao kwamba utaenda kwa daktari akwambie kiwa utakula wewe utafunga utadhurika na ikiwezekana awe ni daktari muislamu kuna ndugu yangu mmoja mm juzi juzi hmm tulikuwa tunazungumza jana kwa sababu wa kila siku eh, tuna darsa kule karen na kusanyaawa matajiri wa kiislamu wengi sababu wengine hawasikii unajua matajiri amua mimi bwana mimi nna bii billion, bilonea nikasekula mm -hmm. sauwanakusanya kuatulea mawaidha kule karen. Mm -hmm. sasa hyu mmoja anaambia yee hey, alikuaga alikuwazamanis za mm -hmm. uh, pande za alitaja mahali mbali sana mm -hmm. akawa ameingia uh, katika hizi operations za kipolisi mm -hmm

Ula kambia siwezi bwana. Hii ni mimi na Mungu. Ukinipatia sick of ama uniandikie wewe karatasi kwa kwa ya afya. Watu nitawadanganya wakiona waki, waki, waki kila nitawaambia daktari ameniambia mm -hmm. lakini Mungu ajua anaweza kufunga. Kwa hivyo ugonjwa ambao daktari tena awe Muislamu katika masala haya kufunga mara nyingi ikiwezekana awe ni daktari Muislamu tena muadilifu ambaye kwamba yeye mwenyewe iwafunga. Kwa hivyo ukienda kwa daktari Muislamu mlevi enye mm -hmm. Kwa hivyo ni daktari mwadilifu akwambie kwa hali yako bada ya kupima weeufai kufunga kwa hivyo ni ugonjwa ambao ima wewe unahakika ukifunga utahurika kwasababu la ambilaarara wala irara usidhuru uh, na usijivuru kwa hivyo mwanamke pia mjamzito ambaye uja uzito wake haumruhusu kufunga pia asifunge mwanamke ambaye ananyonyesha na akinyonyesha na mpaka maziwa hafai kufunga kwa hivyo hao ndio watu wametiwa kwenye hiyo kategori nam mm -hmm. na, na wazee na wazee ambao kwama ni wazee sana lakini kuna wazee wengine funga mi mm nimekutana -hmm. mze na mzee mmoja ajuzi ukoasnaafunga heumpe ha, mtazamaji mzee amefunga miaka mingapi mm -hmm. na wewe miaka ishirini tu tufungi leo jamani tuna tu safari ndefu mm hivyo -hmm. tujikazeni tufunge nhla kuna fadhila za kufunga <clears throat> na kuna fadhila za mwezi huu wa ramadhani <clears throat> je tukimalizia fadhila za huu mwezi wa ramadhani ni nini na muislam ni kitu gani <clears throat> haustahiki kufanya wakti ambapo uko katika somo nam mtazamaji uh, hakika eh, i swali zuri sana kama navosema onekanaw kitabu chetu Ah fadla za mwezi mtukufu mtukufuwa mm -hmm. Allah ndiye ameusifu mm -hmm. akakwambia Ramadhana ladhi unzila fihi alquran huu ndio mwezi wa mweziwaramadankwamba imeteresha ndani yake urn mm -hmm. Qur'an ni kitabu kitukufu mm -hmm. kinamujiza kimeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. kwa hivyo u mwezi wa Ramadhani umepata utukufu wa wake namna ile mwezi mtukufu wa ramadhan fadhila yake kubwa pia ni kwa kuwa kila amali ndani yake ni00t kwa mwenye kufunga okay. e, kisha katika huu mwezi ndio kuna mwezi mmoja ambayo allah subhanahu wataala usiku mmoja allah anasema inna anzalnahu fi leilati lqadri akietu sisi tuniometeremesha hii quran katika usiku wenye cheo lailatu lqadri khairun min alfi shahr leilatu lqadri ni bora kuliko miezi elfu moja kwa hivyo ukiafikiwa kufanya amali njema katika kadri ni kama ambaye umefanya amali miaka 33 p3 hata nukta moja teletuadhri haualfushar kwa nini tanazalu lmalaika wanashuka malaika katika huo usiku allah anazidisha sema roho fiha na jibril yuko ndani yake Unajua jibril kazi yake iliisha alipokuja kumwambia kumwaga alaihi Muhammad, wasallam Muhammad, akimwambia wewe sasa unarudi kwa mola wako mm -hmm. lakini kila letukadhiri anashuka roho fiha wanashuka malaika wote na, na, na wale uh, jibril mm -hmm. Rabbim kwa, kwa idhni ya Kwa hivyo nakuta hiyo fadhila baadhi ya mwezi mtukufu wa ramadan mm -hmm. tukija katika uh, fadhila za somo yenyewe mm -hmm. ni kwakuwa som ina fadhla za kiafya

fika wakati wa kufunga basi hakuna kula hakuna kunywa jambo la pili haufai kufanya ni kustarehe na mke wako na hakuna kitu kibaya kama ustarehe na ima mke ama mume katika mchana wa ramadhan adhabu yake nini fasiamu shaharaini mutatabiain ukilala na mwanamke ama we mwanamke uklala na mwanamume katika mwezi ramadhan mchana basi mpendo mtazamaji utafunga 60 days baada Ramadan. ya Ramadhan. Ya Ramadhan utaimaliza ikisha utafunga 60 days umefunga 59 days siku ya 60 ukawa mgonjwa utaanza one. yani lazima zifuatane ndio maana twakukataza wewe unaependa haya mambo mchana ramadhan, gaya, hakuna kabisa lakini kwa sababu ya watu wengine kama sisi wenye wake watatu anm wan basktuambiauhila lakum lailaa syami rafathu ila nisaikum inaruhusiwa kenu nyinyi usiku wasomu kuweza kuwavaa wake zenu na waume zenu kwa hivyo baada ya kufungua mwadhini basi uweze ukishakula fanya hayo na twuwatadharisha kuna baadhi ya watu ambao wajifanya wao ni vijogoo mm -hmm. sasa tena ngoja mm -hmm. ya mwadhini ukiadhiniwa hivi ye tayari uko berum mpea mtazamaji usifanye hivyo sunna ya mtume muhammad salam alikuwa akifungua kwa maji maji na tende mm -hmm na si tende kwa sababu kuna shekhe mmoja wa mombasa mm -hmm. nasikia akisema ukitaka ile tende nayo ah ah wewe shekhe <laughs> kupoteza watu bwana ama naski kisema ukitakaile tendefungua jokes <laughs> lakini hawajui siku hizi skuzi kunaia kwahivyo ni tende ya maji chukue maji na tende mm -hmm. na kitu kingine nataka kutadharisha watu wengi nimeona watu wengi asa waasili ya kiarabu lazima nizungumze mm -hmm. anafungua mwadhini na kahawa naomba nasaha fungua na maji hata kama ni kijiko kimoja maji au maziwa tende na maji kama una tende kunywa maji kwanza kisha unywe kitu kingine hivyo inshallah ndio mambo makama anasemekana huwezi kuvuta sigara mwezi mtufu a ramadhani kuna jamaa alikuwa vuta sigara jui ab shekhe wacha maneno mm -hmm. hii ni sigara tu mimi sishibi sigara pia hufai kuvuta na kufanya nakufanya kichote kwamba kitakuletea matamanio kwa hivyo hufai kufanya huu ni mwezi wa kujikaza kwa allah wa mm -hmm. Na wataalanamustadh kwa dakika moja ambayo imebakia wasia wako wa mwisho labda ukitazama kamera ambayo inakuangalia unawasia gani kwa waumini wa dini ya kiislamu wakati huu wa mwezi mtukufu wa ramadhani na saha yangu kwa waislamu katika mwezi huu mtukufu wa ramadhani ni kupendana kupenda nchi yetu na kufanya yale makwamba yako sawa kisheria kidini na kisheria nchi yetu ya kenya na vile vile hali ya maisha ni ngumu sana nchini kenya hivo wale wenye kichache wasaidie wasikua na, nacho na kila mmoja aswali tarawih kila siku na ya mwisho mtazamaji hakikisha katika mwezi mtukufuw ramadhan umesoma angalau hitma moja qurani mzima isipite ramadhan na wewe hujasoma hitma mzima ikiwa hujuu kusoma umesilimu wewe swali tarawih na imamu mwanzo mpaka mwisho utakuwa umeipata hii mtuk, mwezi Ramadhan na utakuwa umejaliwa kupata hitma na la mwisho kabisa kila ukienda msikitini kila siku beba hata kama ni shilingi moja shilingi kumi shilingi mia upatie maskini huenda ikasadhifu leilatulqadri inshaa allah bila shaka baraka llahu fikum jazakllahu kher mwenyezimungu akujaze hikma mungu akujaze kila lenye khairi uendelee kutuelimisha sisi na wale ambao labda hawafahamu masala ya dini kwa sababu mwenyezimungu taala ashasema katika kitabu chake kitukufu cha quran kwamba tuwaulize wale wanaojua kama sisi hatujui na vile vile pia akarudia kwamba hawako sawa wanaojua na ambao hawajui kwa hiyo msikilizaji mahali popote ulipo kama una swali lolote unafaa kuliuliza ili uweze kujua mtazamaji tumuombe mwenyezimungu atujalie kwamba mwezi huu mtukufu wa ramadhan iwe ndio mwanzo wa furaha kwetu na vilevile vile pia ni mwisho wa matatizo yetu insha allah kwa sasa nakomea hapo ijumaa nyingine tukipata fursa basi tutaendelea lakini nichukue fumziko fupi na katika mda uswoko mrefu nitakuwa naungana nao wenzangu abdullah mambo na vilevile vile pia bimaliwaza na nansi yonyacha mtazamaji wale wenzangu wote watatu mimi peke yake ndo mrefu